pristine oceans, and stable climate. Nuclear energy has the potential to address the pressing issue of energy poverty in Africa, where up to 600 million people have no access to reliable electricity. Karibu mtazamaji, tukupashe kwa takriban dakika 30 matukio yaliyojiri kote humu nchini. Mimi ni Israel Omwai, hizi ndizo baadhi ya taarifa zetu. Sava ifunguliwe. Juliana Cherera aunga mkono ajenda ya ukaguzi wa uchaguzi. Naibu Rais Rigathi Gachagua asema serikali ii tayari kukabiliana na athari za mvua ya El Nino. Tunataka vyombo vya habari kuwa na uhuru wake wa kikatiba, Waziri Eliud Owalo asema. Ondokeni mara moja. Onyo kutoka kwa kamishna wa bonde la Ufa kwa waliofanya makazi msitu wa Mau. Na mwenzangu upande wa pili ni Miriam Muye ambaye atakuwa anakuletea taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hujambo na karibu. Tuanze na taarifa kutokea kule Bomas ambapo ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa inapendekeza hatua zaidi za adhabu ili kulazimisha wanachama na wajumbe kufuata kanuni za chama. Msajili wa vyama Anne Deritu kadhalika anataka kutambuliwa kikatiba kwa mgao wa vyama vya kisiasa. Kamati ya mazungumzo pia imepokea maoni kutoka kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai ambaye anakubaliana na pendekezo la kuundwa rasmi kwa afisi ya kinara wa upinzani. Msajili wa vyama vya kisiasa Bi Anne Deritu amewasilisha mapendekezo ya idara yake mbele ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa. Ofisi hiyo ya serikali ambayo inadhibiti na kufadhili vyama vya kisiasa nchini inapendekeza utekelezaji wa hatua zaidi za adhabu ili kuhakikisha ufuataji wa kanuni na sheria za vyama mbalimbali za kisiasa. Haya yanajiri wakati ambapo muungano wa Azimio unaendelea kuzua tetesi kuhusu wanachama wanaovuka mipaka baada ya uchaguzi. As opposed to many other code of conduct, we have a political parties code of conduct that have no sanctions. And therefore, we are proposing that the political party code of conduct should have sanction beyond the only one sanction given, which is the registration of a political party, which is a lengthy process. It cannot address the immediate issues when they arise, especially during an electoral process. And the Jubilee Party has been the main target, as you are aware. ODM also and other opposition parties. And we are not just talking of the opposition, but even in the ruling coalition itself, we know that there are parties like Ford Kenya and ANC that are in danger or that are being arm-twisted to collapse into UDA. Wasilisho hilo pia linapendekeza kutekelezwa kwa sheria theluthi mbili ya usawa wa jinsia inayohitaji vyama vya kisiasa kuafikia kiwango hitajika cha usawa katika orodha yao ya wagombeaji uchaguzi.
Katika wasilisho lake, aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai amependekeza kuwepo kwa wawakilishi wawili wa kila eneo bunge. There's a proposal in the President Memorandum and also in the mandate of this committee about women inclusion and political participation fund, which a proposal is that it get hived from the political parties fund as it is. While we have no objection, we note that unless we realize the 0.3%, then there will be a lot of effect on the operations of political parties if money is hived. Kadhalika, Nderitu anataka mgao wa vyama vya kisiasa wa 0.3% ya mapato ya serikali kutambuliwa kwenye katiba ili kushinikiza serikali kutoa fedha hizo. To abolish the seat of the woman representative completely, and then to create 2 seats in every constituency, one for a woman and one for a man. In fact, we end up with 50% being women. We improve. We do better than the 30% that we already have. And that one is neat. It is achievable without much mathematics, arithmetics, and it is straightforward. Aidha, kwa upande wake aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai amekubaliana na ajenda ya kuundwa kwa afisi ya kinara wa upinzani. Mwanasheria huyo zaidi ametaka maeneo bunge kupunguzwa kutoka 290 hadi 100. Imekuwa siku ya 4 ya kamati ya maridhiano kuchukua maoni. Joseph Oyomo, runinga ya KU. Naibu Rais Rigathi Gachagua amekariri nia ya serikali kutoa rasilimali ya kutosha ili kukabiliana na athari za mvua ya El Nino inayotarajiwa hivi karibuni. Akizungumza wakati wa mkutano wa kutathmini uwezo wa nchi kukabiliana na janga la El Nino, Gachagua aliwarai wakulima kuvuna mazao yao mapema ili kupunguza uharibifu. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hii leo ameandaa mkutano wa kutathmini uwezo wa nchi kukabiliana na mvua ya El Nino. Mkutano huo uliwaleta pamoja washikadau mbalimbali ikiwemo magavana, mawaziri na wahusika mbalimbali. Katika hotuba yake, Naibu Rais alieleza imani yake katika uwezo wa serikali kukabiliana na changamoto zinazotarajiwa, akikariri umuhimu wa ushirikiano baina ya washikadau katika kubuni mipango thabiti. We are not preparing to respond to the El Nino expected disaster. Rather, we are consolidating and refining coordination strategy for mitigation. Unlike the past, we are saving lives and livelihoods before tragedy strikes. Rigathi hata hivyo aliibua hofu yake ya uwezekano wa baadhi ya wananchi kupoteza kipato kutokana na athari za mvua ya El Nino, huku akiwarai wakulima kuvuna mazao yao mapema ili kupunguza hasara ya baada ya mavuno. The weather forecast indicates that more than 20 counties across the country may face one of the heaviest rain seasons in decades, starting the month that is just about to end, and we have been told all counties. Katika hotuba yake, ambaye ni mwenyekiti wa baraza la magavana, Gavana Anne Waiguru alikariri kuwa serikali za kaunti zimekuwa zikifanya kazi ili kutambua maeneo yote ambayo huenda yakaathiriwa na mvua hiyo na kufanya makadirio ya pesa zitakazohitajika katika mikakati hiyo. And out of the 23 counties that we already have an estimation of about 8 billion shillings. You can imagine by the time the others come, we'll probably be at 15 billion shillings that will be required to fund this El Nino preparedness and response activities. Kwa sasa serikali za kaunti zina takriban shilingi bilioni 1 za mahitaji ya dharura. Gavana Anne Waiguru akitoa ombi kwa hazina ya kitaifa kutoa pesa za kaunti ambazo bado hazijatolewa. Here's the irony of this messed up reality under the climate emergency, that we're actually talking about the potential for flooding at the same time that we recognize that the drought emergency is not over. So both of those things together continue to put the emphasis on resilience programming. Haya yanajiri baada ya utabiri uliotolewa na idara ya anga ukikisia kuwa kutakuwepo na mvua za El Nino kuanzia mwezi Oktoba. Yvonne Kemuma, runinga ya KU.
Sasa tuangazie taarifa yetu kuwa ambapo waliokuwa makamishna wanne wa IEBC hii leo wamefika mbele ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa kuwasilisha mazungumzo yao. Wanne hao ambao ni pamoja na Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi wamezidi kushikilia msimamo kuwa uchaguzi wa urais wa Agosti 9 mwaka wa 2022 haukufanywa kwa njia ya huru na ya haki. Wanne hao vile wamedai kuwa hawakujiuzulu kazini ila walilazimishwa. Waliokuwa makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi wamezidi kushikilia msimamo kwa uchaguzi wa urais mwaka uliopita haukufanywa kwa njia huru na ya haki, na kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati hakuwahusisha katika shughuli nyingi mnamo wakati wa kujumuisha matokeo hayo. Wanne hao wamedai kuwa kulingana na sheria, jukumu la mwenyekiti wa tume lilikuwa ni kutangaza matokeo, ila jukumu la makamishna ni la kujumuisha matokeo hayo, jambo ambalo wanadai Chebukati hakuzingatia, hivyo basi kupelekea kujitenga kwao kabla ya matokeo kutangazwa. Vile wamedai kuwa ulinzi wao ulipunguzwa, jambo ambalo limempelekea Irene Masit kusafiri nje ya taifa la Kenya akisubiri hatma ya kesi yake iliyoko mahakamani. Haya yanajiri huku aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, Boya Molu na Abdi Gulie wakikosa kufika mbele ya kamati hiyo. Joseph Kes, runinga ya KU. Rais William Ruto ameweka wazi kuwa teknolojia ndiyo suluhu ya majanga yanayoathiri mataifa duniani. Ruto ameeleza kuwa atazindua rasmi vitambulisho vya kidijitali wiki ijayo ili kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Hii hapa taarifa kamili. Teknolojia imetajwa kuwa suluhu ya matatizo yanayoathiri mataifa na serikali duniani. Katika hafla ya kusherehekea miaka 10 ya maabara ya utafiti ya IBM, Rais William Ruto ameeleza kuwa wiki ijayo atazindua rasmi vitambulisho vya kidijitali. Kulingana na rais, vitambulisho hivyo vitawezesha uwasilishaji wa huduma za kiserikali kwa urahisi. And next week I will be launching the digital ID that will make it possible for Kenyans across our country to be digitally identified and to be able to access government services using their digital identity. Rais Ruto amesifia teknolojia akieleza kuwa majanga yanayoathiri dunia kama vile uharibifu wa tabia nchi yanaweza kutatuliwa na teknolojia. Ruto vile ameeleza kuwa huduma za kiserikali zitawasilishwa kwa njia ya kidijitali kama alivyoahidi, akionekana kumiminia sifa mkopo wa Hustler Fund. We are now going to use technology not just to make sure that we keep our promise on the delivery of the planting of 15 billion trees, but it's also going to enable us to find where are we going to do it. But much more importantly, it's going to assist us in the carbon markets ecosystem. Kulingana na waziri wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo, teknolojia imetoa nafasi za kazi kwa vijana wanaojihusisha na utafiti wa kiteknolojia. Owalo pia ameeleza kuwa uwasilishaji wa mawasiliano kupitia tovuti za kidijitali umeimarisha uchumi wa mataifa. We are using technology to leverage on everything that we are doing, including assessment of students who qualify for different categories of scholarships. Maabara hayo ya utafiti ya IBM Africa imetajwa kama mmojawapo ya mashirika ambayo yanaongoza taifa la Kenya katika kubuni njia mbadala za uwasilishaji wa huduma na kutatua majanga yanayoathiri mataifa. Edward Nyamo, runinga ya KU. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki mapema leo amehudhuria mkutano na kamati ya kitaifa ya uwiano na usawa kwenye nafasi za kazi ili kujibu maswali kuhusu nafasi za ajira katika shirika la huduma ya magereza nchini. Kulingana na Kindiki, kila jamii Kenya imewakilishwa katika ajira za shirika hilo kunradhi, bila kusahau kikundi cha watu wanaoishi na ulemavu. Kindiki pia amesisitiza waliofika miaka 60 wanastahili kustaafu. Katika kamati na mkutano ya kitaifa ya uwiano na usawa kwenye nafasi za kazi, waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki alijibu maswali
kuhusu nafasi za ajira katika shirika la huduma ya magereza nchini, ikiwemo hali ya shirika hilo kwa kufuata sheria na kitengo cha 7 cha katiba inayohusu uwiano wa kitaifa na ushirikiano. Training modules on diversity, equity, inclusion, trying to inculcate among ourselves, among our officers, that inclusivity and diversity and equity is the fundamental requirements of our constitution, which must be adhered to, so that every person responsible for policy implementations, policy action, is informed by these requirements of our constitution. Shirika la huduma ya magereza nchini lina jumla ya maafisa 31,227, wanawake wakiwa 7,349 ambao ni 23.5%, huku wanaume wakiwa 22,878. Kulingana na Kindiki, jamii zote za Kenya zimewakilishwa katika idadi hiyo. Kundi la umri mdogo linalowakilishwa ni la miaka 20 ikiwa na jumla ya maafisa 72, ikifuatwa na miaka 21 ikiwa na maafisa 194. Afisa mkubwa zaidi ana miaka 63 akifuatiwa na maafisa 4 wa miaka 61, kisha maafisa 301 wenye miaka 59. We will not be extending the contracts of officers who reach 60. They must retire. This will help us to improve on the morale of our officers and also create room for promotion, especially at senior level management. So as a policy, we will not be extending a single contract beyond 60. Akiwa mbele ya kamati hiyo, Waziri Kindiki alihakikisha kuwa atapambana na uovu wa ufisadi katika vitengo vya polisi wa magereza, huku akiwataka Wakenya kutoa taarifa kuhusu maafisa wanaopokea rushwa. Anyango Sylvia, runinga ya KU. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameungana na waziri wa biashara na uwekezaji Moses Kuria kuzindua mradi wa viwanda na yadi ya mauzo ya Ilkerin katika eneo bunge la Narok Kusini, kaunti ya Narok. Gavana Ole Ntutu amedokeza kuwa uzinduzi huo utaongeza mapato ya kaunti na utatoa nafasi za ajira na kuimarisha biashara zitakazosaidia kubadilisha maisha ya wakazi wa kaunti hiyo, ikiwa ni mojawapo ya ajenda kuu ya serikali ya mabadiliko ya uchumi BETA. Uzinduzi wa mradi huo ni kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti na serikali kuu, huku mradi sawia ukitarajiwa kuzinduliwa katika kaunti zingine nchini. Tunachukua pumziko fupi, usiende mbali. Adventures across the African continent. See breathtaking wildlife, stunning landscapes, and out of this world technologies. Meet incredible scientists and learn fantastic facts. Explore, discover, be amazed. Be part of the next generation of African change makers. Be a part of Engine, Africa's #1 science discovery program. Yay! We're learning every day. Lola ni programu inayokupa fursa ya kutizama video zozote pindi tu unapokuwa na nafasi. Hadithi za kukupa motisha, drama, maisha ya vyuo vikuu, teknolojia, masuala ya jamii, kuzuru maeneo tofauti, spoti, burudani na zaidi. Pata programu ya Lola sasa kwenye rununu yako kwa yote unayohitaji. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mizizi ya habari.
Siku ya kimataifa ya upatikanaji wa habari kwa wote huadhimishwa kila mwaka tarehe 28 Septemba kote duniani. Kufuatia maadhimisho hayo, waziri wa mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo pamoja na viongozi wengine walifanya hafla ambayo ililenga kuonyesha umuhimu wa upatikanaji wa habari kwa wote kiurahisi. Akitoa hotuba yake, waziri Owalo alidokeza kuwa wanahabari wana haki ya kupata habari kutoka kwa serikali bila vikwazo. Katika hafla ambayo ilijumuisha viongozi tofauti pamoja na washikadau ikiwemo chama cha wanahabari cha Kenya, waziri wa mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo aliongoza hafla ya kuadhimisha siku ya upatikanaji wa habari kwa wote katika kaunti ya Kirinyaga. Siku hii huadhimishwa ili kujenga ufahamu kuhusu jukumu muhimu ambalo upatikanaji wa habari unachukua katika kukuza haki za binadamu, demokrasia na maendeleo, jambo ambalo waziri Owalo alitilia umuhimu na kudokeza kuwa upatikanaji wa habari kwa urahisi huchangia ukuaji wa nchi. The access to information, it means that then any mwananchi wherever they are can access almost all government services without having to go to a place and without having to pay that, because of access to information has provided access to services. Aidha, Owalo pia aliongeza kuwa kulingana na katiba ya Kenya, wanahabari pamoja na umma wana haki ya kupata taarifa kutoka kwa serikali, ila taarifa wanaoipata inafaa kutumiwa kwa uangalifu na umakinifu. Access to information is a critical success factor in good governance. We have kept on saying from the highest echelons of government that we expect all stakeholders, the public included, the media included, to oversight what is happening in government. Akimuunga mkono waziri, katibu mkuu wa ugatuzi Teresia Mbaika alidokeza kuwa serikali ina mipango ambayo itatayarisha upatikanaji wa taarifa kwa wote. We have kept on saying, ladies and gentlemen, that we want the media to enjoy the fundamental freedoms that is bestowed upon it by our 2010 constitutional dispensation. But of course, at the same time, we expect the media to exercise reasonable or the expected threshold of responsibility. Kadhalika, katibu mkuu mtendaji wa chama cha wanahabari David Omoyo alieleza umuhimu wa upatikanaji wa habari hasa kwa wanahabari. We believe that these interventions will go a long way towards complementing the efforts of your ministry in ensuring we reap dividends from devolution through access to information and knowledge sharing. Upatikanaji wa taarifa ni haki ya kila Mkenya katika katiba ya Kenya pamoja na uhuru wa wanahabari, na waziri Owalo anashikilia kuwa serikali itahakikisha haya yanatimia. Ruth Wanjiru, runinga ya KU. Kamishna wa eneo la Bonde la Ufa Abdi Hassan ameamrisha wavamizi walioko kwenye msitu wa Mau kutoka humo kabla ya serikali kuingilia kati na kuchukua hatua kali za kisheria. Kulingana na kamishna huyo, karibu nusu ekari za msitu huo zimeharibiwa, huku akitoa wito wa hatua ya upesi kuchukuliwa iwapo uhalifu huu hautakoma. Vilevile, mwenyekiti wa maliasili kaunti ya Narok Nicholas Ole Murero ameitaka serikali kuingilia kati, huku akitoa wito kwa huduma ya msitu nchini kufanya mabadiliko ya maafisa wanaoilinda misitu ili kukabiliana na ufisadi ambao wameutaja kama chanzo kuu cha kuharibiwa kwa msitu wa Mau. Kwa hivyo tumewaelezea kwa uwazi ya kwamba uzembe na tabia mbovu na kukosa kuwajibika hautakubaliwa katika nyakati za sasa na kuendelea mbele. Tumewaelezea jinsi ambavyo tumekasirikia jambo hili na tumelikemea na hatutakubali, na tutafanya uchunguzi kikamilifu ili kukadiria kwanza hasara ambayo ofisa hao wameleta na hatua ambayo itakuja kuchukuliwa. Kwa tukisema tupande miti katika Mau na kuweza kulinda Mau forest, lakini naona kuna watu ambao wameingia ndani, na nikasema ni vizuri serikali ichukulie maanani, na wakati huu ningeomba pia Kenya Forest Service iweze kubadilisha askari kule. Kwa hivyo hatua ya kwanza kabla serikali haijaingilia na kuwatafuta wale ambao wako ndani, tunataka watoke mara moja, kwa sababu kitu kichachofuata baadaye itakuwa ni hatua ya kuwafurusha, na hatutaki kujua tunawapeleka wapi. Si kazi yetu. Waliingia kwanza namna gani? Kwa hivyo kila mtu mahali alitoka aende.
Wakulima kutoka eneo bunge la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, wanagharamia hasara baada ya mvua kubwa ya mawe iliyonyesha Jumanne usiku kuharibu mazao yao. Mvua hii ambayo ilidumu kwa muda ilisababisha uharibifu wa maelfu ya pesa, huku shamba kubwa za majani chai, mahindi na maparachichi zikiharibiwa na mvua hiyo. Huku Wakenya wakitahadharishwa kuhusu mvua kubwa za El Nino zinazotarajiwa kuanzia mwezi Oktoba, wakulima kutoka vijiji vya Gaitete, Gasharage, Ruburi, Mungere na Kirangi katika eneo bunge la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, wanahesabu hasara baada ya mvua kubwa ya mawe kunyesha siku ya Jumanne wiki hii. Kulingana na wakazi wa maeneo haya, mvua hii ilianza majira ya saa 9 alasiri na kuendelea hadi usiku wa manane, jambo ambalo lilisimamisha shughuli zao za jioni na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali yao. Hiyo mvua ilipiga hiyo majani ikamwagika yote. Sasa majani chai hakuna, hatugojei. Sasa tupesa tudogo twenye tumegoja ni twenye tulifungua layo chai. Mimea ikaharibu manyumba na ikaharibu mengi sana hapa Gaitete. Wakulima hawa wana wasiwasi kuhusu utoshelevu wa chakula maeneo hayo, wakisema kwamba mimea yao ikiwemo mahindi, nyanya, maparachichi, sukuma wiki, vitunguu na viazi iliharibiwa na mvua hiyo kubwa. Avocado tena zaidi na majani ndio imeharibu sana. Tunaomba tu Mungu isiendelee hivi. Wakulima hao sasa wanaomba serikali ya kaunti na serikali kuu kutathmini kiwango cha hasara na vile kuwafidia ili wajiendeleza kimaisha. Hivyo tunataka serikali ichukue nafasi hii na itenge mambo ambayo itazuia hii mvua isituharibu na isituharibie mambo na isituharibie mimea. Huku mvua kubwa zikitarajiwa kuendelea nchini, wakulima hawa wameitaka serikali kubuni suluhu za kudumu ili kuzuia uharibifu zaidi. Charles Kirubi, Runinga ya KU. Sasa tuingie nyanjani mtazamaji, ambapo shirikisho la michezo ya kielektroniki nchini maarufu Esports Federation lilifanya uchaguzi wa viongozi wake kwa mara ya kwanza tangu shirikisho hilo kuanzishwa mwaka wa 2018. Roni Lusigi alichaguliwa kuwa rais wa shirikisho hilo baada ya kupata kura 23 dhidi ya mpinzani wake Mwaniki Mwanzia aliyezoa kura 4. John Ojambo alichaguliwa kama naibu rais wa kwanza, naye Anne Odhiambo kama naibu rais wa pili. Omar Sadiq Mohamed na Elisha Kiplagat walichaguliwa kama katibu mkuu na katibu mratibu mtawalia. Shirikisho hili la michezo ya kielektroniki nchini ni mojawapo ya mashirika kwenye shirikisho la michezo ya kielektroniki duniani. Newcastle United ilikata tiketi ya kucheza kwenye raundi ya 4 ya kombe la EFL Carabao baada ya kuwalabua mabingwa wa ligi kuu Uingereza Manchester City 1-0 kwenye uga wa St James Park kupitia bao la mshambulizi Alexander Isak. Liverpool ilijikomboa kutoka bao moja chini na kuigaragaza Leicester City 3-1 kwenye uga wa Anfield. Arsenal na Chelsea zilipata ushindi wa 1-0 dhidi ya Brentford na Brighton mtawalia kwenye mechi hizo za raundi ya 3. Ya raga ya Uruguay ilipata ushindi wa kwanza kwenye michuano ya raga ya kombe la duniani mwaka wa 2023 kwenye kundi A baada ya kuipiku Namibia na alama 36-26 kwenye mechi ya kukata na shoka iliyochezwa kwenye uga wa Group A Arena jijini Lyon, Ufaransa. Wachezaji Baltazar Amaya, German Hessler, Santiago Arata na Batista Basso waliifungia Uruguay na kuizolea alama 3, huku Jaswin Motin na JC Grayling wakiifungia Namibia. Michuano hiyo ya kombe la dunia mwaka wa 2023 itaendelea ile wakati Japan itatoana kijasho na Samoa katika mchuano wa kundi D kwenye uga wa Toulouse Arena nchini Ufaransa kuanzia saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki.
Mtazamaji, lililo na mwanzo hakika halikosi mwisho. Na kushukuru sana kwa kushiriki katika taarifa zetu jioni ya leo na wote waliofanikisha taarifa hizi. Nimekuwa wako Israel Omwai, aliyekuwa akikuletea taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Miriam Muye. Alamsiki. Lula is an app that gives you a chance to watch videos, listen to audios, and read articles wherever you are for free. Motivational stories, dramas, campus life, technology, life